one. 20 seconds to go, speed up. 15 seconds to go, speed up, 20. 10 seconds to go, speed up, 20. 5 seconds. Ana lazima uonyeshe ile speed yako leti. Bado, casa. Viki toa bana, toa punch. Yeah. Nice one, another. 20. Ada toa, toa, toa. Toa, tupa. Ada atatoka, ikimuguza ni sawa. Yani sensei, wewe tupa. Nice one, Ada. Wiki acha uoga.